Ekagatea oka eni. Ndugu niwe kumagaidia ha nigetha second 20 uge bitagwa tena biashara yaku ikorogwo ha. Twabiririe na sister oyo. Oka sister. Eni. Yaku ikorogwo ikire. Asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Sister Muthoni Murage nina fanyia biashara yangu pale prison hapo kwa gate utanipata hapo. Na fanyanga business ya Green Grocers. Oh, Green Grocery. Ah, wonderful Green Grocery. Mwana diagaso. Mwana diagaso rege. Mali to makwa jita ogira de si joki. Kana nyina wa wasiko, kana wa jari, kaire tu gakwa gato magara uko pitu, bomu kati bomu tu. Geta ga jeni wa jiko. Ero ri adutaga, ne wa kururia. Mete amagego, wena magego makume na thithi. Nemathiraga thithi ona gutura wira cio ndaheirwo ni ngai hende mudaturetwo ni igego ngira ngai gituria maru wina mitio winayo miti aa umuthire kumiendia igego riaku ukuikaririaga na undu cio ni njokageria ngai ngatha tondu angi ni manjara ni mahuthagira makinya thithi ugathira makiona ni wega. Thank you. Thank you. Tum shangiria. Amen. Amen. Eh ni ogwo. Toko yana ganda ke second date. Oka we na mitio. Eha. Eh ni wathi akuete biashara yake. Yake ni portable. Eh ni yake ni portable. Eni. Eni. Abe package. Ginya package. Tekara package ya biashara. Eni eyo reke atumurange ihenya o arauga ndangiriro ni besa ah gaka kamwendagia atia ehe bas ndungure ke ngugurire ni undu ariri eni asio ngere ke abonyite igana na wera ni ukaina hiya ni bona ni ole faida in Jesus name twere. Madani ya gosu waka nila. Amen. Murega. Amen. Zeka yu wako ni uranyona. Jeta waka made wa irogo. Duta wira kore ajua kari. Nekuwa dura giraga ede makanika ko. Makanika wa gari. Thank you. Madani ya gosu waka nila. Amen. Madani ya gosu warege. Amen. Nyeza kwa Josephu. Demwedia wa matube. Na kachubari. Tao niyo. The amuranga. Kumaro wako gija kianda. Ngai wa moyo wa murathime. Kwako kana muga kigura kindu. Na wende ke pia sigana. Mirongo etatu. Thate. Itumbere mwe. Gatu gacibari ni tuhu. Murega. Zitagwa wa ibira wa itherero. Na tutaga wenda wa irrigation. Na aheshimu aria meguko. Kana aremi. Twendagia mifaifo ya HDP. Thaici tumete PPR, gukoragwo na PPR na HDP. PPR nĩyo yakaga manyũmba na nĩyo yatũmagĩrwo gwĩka irrigation. No thaici nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiĩte digital, twĩna maũndũ nĩ macenjetie, koguo tumĩte PPR tũgathi HDP. Koguo arĩmi nĩ njũĩ mũrĩ arĩmi aingĩ gũkũ, twĩtagwo Vinmel Irrigation, nĩ mũgũtũkora Facebook, TikTok, YouTube, ni mugutukora. Moke mutu support. Twina technician na ito ara ni megugutaririria uria gwikagwo. So mutu support. Twitagwo Vinmel Irrigation. Eha biashara. Biashara nona Destiny Plaza. Destiny Plaza. Mwe Destiny Plaza. Hari na Garisia Mwaki tene. We hau ha Garisia Mwaki tene. Direct opposite. Ni moko na mifaifo. Ikora go hau. Moke mutu support na nijue tuti kumu let down. Thank you. Thank you. Hey. Oh, sio ma. Na tuwa kuhoera. Uogero musara. Ni udo wa marketing expression. Ah. Praise God. Amen. Praise God Church. Amen. Naitua Jennifer. Ngora kuhari ya kia dakuligani ya na musako hardware. Niko na shop, cereals and groceries. Yeah. Hey. Thank you. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Praise the Lord. Amen. Mimi mnanijua mama mazingira na nafanya kazi ya dry cleaning.
na mimi ndio namuoshia Pastor Dan nguo. Simnaona hapo smart. Na mimi sana. Muni support. Ni biashara yake itako Sparkles Dry Cleaning. Ire haha. Opposite Maheshi. Ni opposite Maheshi. Ni Astro. Ire ari yoe kaine tene kiriogu Astro Mahesh au. Haya, I would wish to recognize wale ambao wanafanya kazi ya saloon. No, salon. Watu wa salon, mutiki uke? Salon, makeup artist, doe. Ukai. Arakisheni. Watu wa salon. Agikono ule biashara ya salon, ukai. Mudhine nyutu mu recognize. Oh, ginyadore mobile. Ona ikobera waku ni mobile. Oka. Modern to ramu recognize. Ilo go to three there. Moti oke. Eni. Okai. Wonderful. Inyo kiria mugweka ukuga haria biashara yaku ikoragwo. Ni tu ni muthondekaga ndo Broadway retreat fataro kuga. Patano kuga haria biashara yaku eke haria korago etiguo nigetha we save on time uge biashara yaku haria ri madhani agoso amen jitago Beatrice Wanjiku na biashara yaku ikoragwo mukuyu mukuyu ha how social hall how guo wonderful madhani agoso amen madhani agoso akuhiriria wiguike hello madhani agoso amen ni amare to ajeta wanjeni bahati na dutawira wakwa dia thabuni na motwa na motwa na wotwe tondu ucio niguo wira wakwa ta niwe guo kuiguru motwa wothe wotwe ta nedeli ni ni ai moko ni manto we thank you biashara ya kuikoroha kana no mobile koko ta ni kodo kwa wati kodo ta ah wonderful oyo ni nginya delivery madhani agosho amen bwana asifiwe amen ucio ni niko wake gosho Nidi drahi gula salon yako wajita ni guka na guthondeke uthakare na gaya murathime muno amen Mwathani agoso amen Mwathani agoso ringi amen hamale twani maswabo iwa maina salon yako ekoragwa ha Sarika building ground floor na neria by the way neria mbere guka uko kwanyu na dakora hindi ya dakora hindi ya mura kigathire mura gitu gathireria wira ndacokia ngatho amen bona asifiwe amen chitao Jacqueline tutagira hare ajabu opposite ni ho dumanagira ane ni thondekete mutumia wa pastor Mwathani agosho. Amen. Mali twadita go Agnes Githinji. Na gorogo haria uma stage ya mukuro ini street ya Kerea Kabrosu wiko ruka nigetho kinye ha munyi hardware. Hau ni hongola go but bado niko mobile. Ugeda no ujethe gohe na bakwa. I'm available. Thank you. Nabi. Endo heane. Na bakwa ni 0714. Ruta hivi mwledis. Ona kavamo mu encourage ni muro ya naba. Ewa nyikyo na eruta. Eni. 0714 205 187. Balikiwe. Amen. Praise God. Kwa kuhiriria, kuhiriria. Ha ho. Biashara ni haha. Equity opposite. Zitawa Evelyn. Tutagira wira Equity opposite. Salon yako itawa Little Dove. Little Dove. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord again. Amen. Kwa majina ni Masimwangi. Natoa nafanya kazi ya salon hapa nyuma ya Madhai. Unaona hapa nyuma ya Madhai? Mm-hmm. Si kuna kashoshoro kako hapo? Eh. Hapo ukiniita na even ladies, even a nini? A dreads namfanyia. Even artificials. Na kufanyia na kufanyia hiyo kitu tena na kufarisha eh? Sawa sawa. Arafu ukiniita na kukujia mpaka na nyanya na kitunguu juu. Yeah.
duka nego mweta thondeke ero ni shopping niko na green grocer hapa nyuma ya crane stage hapo eh sawa sande mbureke sana amen thank you mwatha ni agosho mwatha ni agosho jitago brayo die daro kama aha urugama gokihea na mutu rugama ngimuhe mutu meni amothe dina ginya board garden madireda kodiga pastor ne go horo akwa bra madam athondekeiro kwa kwa tini thondekanaga no ni ndi andu ya mathondekanaga yetago the edge ame atumia no ukena mzee athondeko hau nawe githondeko mwena uyu ngi opposite Equity Bank ogeikoroka ko uthe walimu plaza yoka the edge the edge beauty zone executive salon we do the best wonderful thank you unajua on sunday pasi alituhubiria oro wa andu kuruta wira na ndukaire wira uri urutaga ona iko urutaga wira wa guthambia guku tauni kenaga na kiria ngai akuhete na uiganagire uri theini wa nawe kenaga adore mari open uber duthi adwa duthi ukai open uber